juma ju tuko naye hapa ya kiukweli nilikuwa napenda mziki nasikiza sana mziki nasikiza nyimbo za wasanii wa zamani wa tanzania uh -huh. ambao walikuwa wameanza lakini niikuwa sijafikiria kuingia kwenye mziki uh -huh. kiukweli atthat time msanigani bae likuwa na kukosha sana duli uh, uh -huh. tid uh -huh.

kuwasikia nyimbo zake sana kipindi Kenya. Uh -huh. Kuna baadhi ya nyimbo alikuwa nazijua lakini nilikuwa nasikia za Kenya lakini wasanii na kwa si, kuna uh -huh. rapper mmoja alikuwa ni, ni marehemu mm. anaitwa nani kwa bonge mmoja wa rapper jamaa fulani hivi yako light skin anaitwa Isa Isa ya uh -huh. yeah. okay. kuna baadhi ya nyimbo alikuwa nazisikia lakini ya yeah. Pre Prezo kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana mambo ya fashion fashion vitu fulani so Prezo

Durisikes yupo nadhani kashafanya vitu vingi sana kwenye industry mm, mm -hmm. nadhani sasa hivi ni legend mimi naweza nikasema japo uh -huh. sasa hawapendi hawapendi wasanii wote kuita legend kwa sababu anasema ukiniita mimi legend mimi bado na, <laughs> kama kama unanimalizisha muziki <laughs> lakini kuna heshima ambayo inabidi apewe kwa sababu kafanya vitu vingi okay. tumejifunza vitu vingi kutoka kwao so okay. nadhani sasa uh hivi -huh. anaimba muziki ana relax tu anafanya nini i think he's, not, he's doing good Prezo mmepata kupatana labda kuongea have you guys ever met? Yeah, Prezo ni kukutana naye zaidi uh yeah. mara mbili, mara tatu tunaongea vizuri. Yeah. Na nafurahi kwa sababu ananitambua bwana kuna msanii anaitwa Jux, hicho uh -huh. ni kitu ambacho msanii wote wa zamani ambaye mimi nishaje kumuona nika nikamjua nika, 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 nika uh -huh. akiniona sasa hivi na akajua bwana this is Jux, uh -huh. Uwaga kinanipa sana faraji. Okay. Yeah. Your parents wazazi wako. Yeah. Wali kusupport vipi kwenye kipaji chako? Ah, uh, ishafika labda wako discourage kiukweli ni, ni, hapana kwa bahati mbaya babangu walifariki kama miaka tisa hivi iliopita mm -hmm. kwao na mama angu niko shule mm -hmm. asoma hadi nilipofika naweza kujitegemea na mama alikuwa ni mtu ambaye alinisupport yani from the scratch kwenye mziki kila kitu kwa sababu nilikuwa nafata anavyotaka yeye mm video yangu ya kwanza mm nadhani na kwa napata rauka na mimi ile nyimbo mm alinilipia yeye so yani h0 pecen napata spoti kutoka kwenye familia yangu mama yangu dada zangu kila mtu alikuwa uh -huh. ananisapoti amna vikwazo vyote nimepata katika hilo ok katika wazazi wako nani ambaye alikuwa mkali sana nyumbani growing up? Uh, uh, mama angu mm -hmm alikuwa na ukali wa wa kusema kwa sababu baba wangu alikuwa ni mtu mpole sana alikuwa mm -hmm. ni mtu ambaye uh, tupenda sana na tusikiliza yani tukigombezwa nah, bwana awe bwana watoto unajua zile mm -hmm. lakini mamangu alikuwa ni mtu ambaye mm -hmm. na si lazima ni kwa mkali kwa ubale kwa na anatunyoshwa unajua sometimes akili za mtoto kuna vitu anafanya mm -hmm. mviko sawa so mamangu kidogo alikuwa yuko lakini nilielewa kwa nini sasa hivi kwa sababu naona hicho kitu ambacho alikuwa anafanya right kwa huku bwana labda ishay kuja point madhako ya yo mama akakuita akambea bwana sipendezi na kitu fulani unafanya huku Uh, ukubwani kiukweli uh, kuna siku moja hii juzi so mbali sana likuwa yeah. niko ni, ni china nywele uh -huh. nywele nilisuka hicho uh -huh. e, ni, ni kitu ambacho mamangu, mamangu iko poa niambiage vitu vingi sana lakini hicho mm. nywele kwa sababu aliimbaamjpendauliosunywekwasababupa uh -huh. e, ilikuwa nitaari ishatob maskio navaa ereni ah,

kwenye future kwamba jitahidi sana kuishi na watu vizuri okay. wa vizuri sana wanawake Aha. msichana wanawakecmsichana mwanamke um, mpe nafasi sana kwenye maisha mm -hmm. ya kuweza kujitegemea kwa mm -hmm. sababu a mimi hapa baba ako alivyofariki ningekuwa sijapata hiyo nafasi angekusaidia so mi ni mfano zaidi ukimpa mwanamke nafasi kwenye maisha uh -huh. mpeleke kama una mwanamke wako mtoto wako wa kike msomeshe mke wako mpe nafasi ya kujiendeleza na yeye aweze kujiweza hata wewe siku upo familia mm -hmm. watoto wako wanaweza wakawa wako vizuri okay ulipotoboa masikio na kuvaa vipuli mm -hmm. mamako yako alikwambiaje ah uh, kiukweli nilivanza nilivanza muziki ni nilikuwa hivyo nilikuwa navaa zile za nini mm -hmm. eh, Nadhani nilipofikia hivi alikuwa hatajui kwanza alikuwa anajua bado na na nini. Sasa kuna siku moja aliniona kabisa. Akaniambia, ah, "Umeni ni kabisa." Nikamwambia, "Ya si, sijui kama alipenda lakini akunia Akaniambia, usani usani wenu ni kitu fulani aliongea lakini ki, akikuwa kitu ambacho kiko serious na kikamkosesha sana uh -huh. kwa hiyo ikapita hivo ikaenda ikaenda hadi sasa hivi ndio ikawa hivo lakini hicho kitu cha kusuka ndo aliniambia kabisa hataki hapendezi